Na asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen. Na hivi sasa basi umeadia ule wakati wa kuingia katika jukwaa la afya hii leo, tukiwa tunazungumzia matatizo ama maumivu makali ya tumbo, ukipenda Kiingereza gastritis. Na ndani ya studio, kama nilivyokuwa nimekuahidi, ni kwamba tutakuwa na daktari ambaye ni afisa tabibu kutoka Beta Healthcare, na si mwingine ni Dr. Ngechu Wambui, ama tutasema ni Ngechu Wambui. Yeye ni afisa tabibu wa Beta Healthcare, na hayuko peke yake, tunaye mtaalamu wa lishe. Manake tunajua matatizo ya tumbo kwa kiwango kikubwa yanahusiana na ile lishe ambayo tunakula. Ndio maana tuko naye mtaalamu wa lishe kutoka hospitali ya Mbagathi ambaye ni Christine Oluga. Karibu sana ndani ya studio, na karibu sana Bwana Ngechu. Tutakuita daktari manake tumezoea hata wale manas kule sisi tukiwaona ni daktari, lakini tunajua kwamba hadhi yako wewe ni afisa tabibu. Kwe. Tulikuwa na mazungumzo wiki mbili zilizopita hapa kuhusiana na mgomo ambao unaendelea. Na tulikuwa na afisa tabibu akasema hata sisi ni madaktari, ni vile tu hatuna hilo jina la doctor, lakini kazi tunayofanya kwa kiwango kikubwa inawiana na ile ambayo inafanywa na madaktari. Kwa hivyo karibu sana ndani ya studio, na tungependa utueleze tatizo hili la gastritis ama maumivu makali ya tumbo. Ni nini? Kwanza nashukuru sana kwa mwaliko wako ndio tuweze siku ya leo kuelezea mambo mengi kuhusu tumbo zetu, tuweze kuelewa tumbo ni wapi, tuweze kuelewa kiungo fulani cha tumbo kinafanya kazi gani, na tuweze kujielewa. Kulingana na tafiti ambazo tumezifanya, ni kwamba matatizo ya tumbo, asilimia ya watu 70% wana matatizo ya tumbo. Inaweza kuwa tumbo inauma, inafula, inaguruma, kiungulia. Kuna changamoto nyingi ambazo zinawakumba watu, na ni vizuri tuweze kuzielezea zote kwa undani na ndio watu waweze kuielewa. Majina naitwa Daktari Ngechu kutoka kliniki za Beta Health, tuko pale Kayole. So nashukuru sana. Tumbo kwanza tuelewe, mfumo wote wa mnyeng'enyo wa tumbo inaanzia kwenye koo. Unapotafuna chakula kinaingia kwenye koo, then kutoka pale inaingia kwenye stomach, kwa Kiswahili watasema ni tumbo. Ikifika pale inaendelea katika the small intestine ama duodenum, na hiyo tutaita utumbo mdogo. Pia ikitoka pale inaelekea kwenye colon ambayo ni utumbo mpana. Kuelekea pale itaenda kwenye rectum, pia iende kwenye njia ya choo. Kwa hivyo hiyo ndio ile tunaweza kusema ni mfumo wa mnyeng'enyo wa vyakula ambayo ni digestive system. So gastritis. Gastritis, watu watauliza ni mnyama gani? Unajua watu wakisikia jina gastritis wanaleta jina gas. Lakini ukweli ni kwamba gastritis si gesi. Haihusiani kwa namna yoyote na gesi ndani ya tumbo. Gesi ni dalili moja ya gastritis. Gastritis kwa kitaalamu, utumbo tunaoita gastro. Kwa Kiingereza ni stomach. Kiswahili ni mfuko wa chakula. So gastro kwa kitaalamu, inapopata inflammation ama inapopata maabukizi, tunaongeza itis pale juu. Kwa hivyo kwa gastroitis, that is gastritis. Gastritis kwa katika tumbo, ile ambayo tunasema ni mfuko wa tumbo wa vyakula, inazo lining ama inazo ngozi tatu. Ngozi ya kwanza ni mucosa membrane ambayo ina makamasi. Ya pili ni submucosa membrane, na ya tatu ni tissue za muscles ambazo zinatoa damu. Wakati ile lining ya kwanza ambayo tunaita mucosa membrane ama ile ya makamasi, inapokuwa imepata maambukizi, inapata kuchomeka, tunasema kwamba yule mtu amepata gastritis. So kunazo aina tofauti za gastritis ambazo tunasema kwamba zimetokana na vitu tofauti. Kitu ya kwanza tunasema kwamba ile tunasema ni type 1 gastritis ambayo inatokana na H. pylori. H. pylori ni aina ya bakteria ambayo kwa kimombo ama kwa kitaalamu tunaita Helicobacter pylori, ambayo inapomwadhili mwanadamu ama anapopata maambukizi ya H. pylori, inaingia kwenye tumbo. Inapofika pale, kuna zile inflammation ama inaleta maambukizi kule, na ile inflammation ndio tunasema ni H. pylori gastritis. Kwa hivyo ziko aina tofauti. Ziko aina tofauti. Ambayo, lakini H. pylori gastritis inachukua asilimia kubwa ya zile gastritis, kama 80% ya gastritis zote huletwa na H. pylori ama Helicobacter pylori. Ya pili inasema ni reflux gastritis. Reflux ni kama tulivyosema reverse, ni kurudi nyuma. Tidi kali ama ile asidi inaporudi ndani kutoka kwenye utumbo, alafu inafika kwenye koo,
tunasema kwamba ile asidi ama ile tidikali imerudi nyuma hadi kwenye koo, ambapo tunasema kwamba ni ile reflux gastritis. Hiyo ni kama kiungulia sasa. Ni kama ndio hiyo kiungulia. Mm-hmm. Ya tatu ni ile erosive gastritis. Erosive kwa Kiswahili ni momonyoko. Kusema kwamba tumbo yako ile membrane ya ndani imeweza kutoka ama imeweza kukwaruzwa ama kuna imesumbuliwa na vitu fulani, kama vile wale ambao kunywa pombe sana, wale watu ambao tuseme wanakunywa zile NSAID ama zile painkillers, zile dawa za maumivu kwa muda mrefu. Kuna wale pia huvuta sigara, kuna wale ambao hutumia spicy foods ama zile chakula ambazo ziko na spices. Zinapofika kule ndani ama kwenye tumbo zinachoma ile lining ya kwanza ya tumbo, na hapa ndio tunasema kwamba amepata what we call erosive gastritis. Kuna nyingine ya nne ambayo ni autoimmune gastritis. Mm-hmm. Autoimmune gastritis ni kusema zile askari ama wale askari wa mwili ambao wanafaa kukuzuia kutoka kwa magonjwa yanafika mahali yanaanza kuchoma ama zile cells za inaanza kutoa seli ama zile cells zingine ambazo zina mistake ile membrane ya makamasi, inaanza kuletea inflammation ama inaanza kuisumbua. Inaposumbuka pale tunasema yule mtu amepata what you call autoimmune gastritis. Autoimmune ni magonjwa ambayo zile cells ama zile askari ambao wanafaa kukulinda wewe imefika mahali na kufanya wewe ni adui na inaanza kukuletea shida, ambao tunasema ni autoimmune gastritis. Zote tukisema kwamba zikiwa nne, ya kwanza tumesema ni H. pylori gastritis, ya pili ni reflux gastritis, ya tatu ni elusive gastritis, ya nne ni autoimmune gastritis. Sasa katika hizo aina zote, pengine zinaathiri watu wa rika gani ama kina nani ambao wako katika hatari ya kupata aina hizi ya matatizo ya tumbo ulizotueleza? Wote, kwa watoto, watu wa umri wa makamo, wazee, wote watapata gastritis kutokana na kitu kimoja hadi kingine. Watoto sana, mm-hmm, watapata matatizo ya H. pylori gastritis. Kwa nini? Kwani H. pylori tunaweza kusema ni waterborne disease, ama inaweza kutokana na chakula ambazo tunazitumia. Unaweza kuwa pale umeenda kwenye sokoni, umechukua matunda, ukaenda ukayala bila kuosha vizuri, mm-hmm, umeenda ukayanywa maji ambayo haina usafi wa sawa sawa. Mm-hmm. Kuna zile wazazi ambao wamezoea kula chakula kidogo alafu wanampatia mtoto. Mm-hmm. Anatumia yale mate ukiyeyusha. Mm-hmm. So yule anaweza kuwa na zile bakteria za H. pylori, na anapompatia yule mtoto zile chakula alafu anampatia yale maambukizi ya H. pylori, hapa ndio kila wakati tasikia mtoto analia kila wakati, anashika tumbo, wengine unapata kwamba hataki kula hata kabisa, kwani zile maambukizi zimeweza kumpata kwenye utumbo wake. Kwa hivyo, mm, mtoto anaweza kupata H. pylori. Ni watu wengi wanazo, mm, kulingana na tafina numbers ambazo ziko ni kwamba ni venye tu hatujapimwa. Kama saa hizi tukapata mimi na daktari na wewe tukapimwa pale, utapata sisi sote na H. pylori bacteria, lakini haijafika mahali. Haijalipuka, haijafanya maambukizi yoyote, haijaleta inflammation yoyote. Kwa hivyo ni bakteria ambayo iko ndani ya tumbo, lakini itakuja ilete matatizo wakati itakapokuwa pengine imepata trigger, yeah, kitu kama hicho. Kweli kabisa. Hapo naona umeshika mzuri, kwani H. pylori inapokuwa kwenye tumbo, watu wengi wanaye wanasema kwamba mimi daktari nimepimwa na mimi sina dalili yote, mm-hmm, lakini nimeonekana kwenye choo yangu kuna zile bakteria za H. pylori. Hiyo ni inawezekana. Mm-hmm. Na hapa ndipo naweza kuwashauri watu kama inawezekana, hata kama hujapata dalili zozote, ni vizuri kuwa na ile routine checkup kila mara. Unapokaa pale nyumbani, chukua nafasi yako, nenda kamuone daktari, hata kama huna dalili yote, nenda ukafanyiwe vipimo. Mm-hmm. Inawezekana ukaweza kuitibu kwa haraka na iweze kuisha. Usigoje uende hospitali wakati umeanza kuumwa na tumbo, kwani H. pylori yenyewe, mm-hmm, haina dalili. Wakati mwingine unapata kwamba haina zile dalili ambazo zitakuuma. Hutasikia kichefuchefu, hutasikia kufula tumbo. Wakati una H. pylori kwa kawaida, hutapata dalili. Lakini inapoleta yale maambukizi ambayo tumesema ni gastritis, pale ndipo unaanza kusema, hey, mimi sitaki kula sukuma wiki, sitaki kula maharagwe, nikikula chapo siku mzima nimeshiba. Yani unaanza sasa kuchagua chakula, kwani ile lining ama ile membrane ya makamasi ambayo imeadhilika, kuna zile kazi ambayo inafaa kuzifanya. Mm-hmm. Ile makamasi, kitu ya kwanza inafaa kufanya ni kusaidia kutoa zile enzymes za kusiaga chakula. Kitu ya pili inafaa ikuzuie usichomeke na ile tidikali, ile asidi. Mm-hmm. Kitu ya tatu inachukua, tunasema absorption,
sijui kandi utasema kufyonza ile madini muhimu katika chakula ambazo umezitumia, haswa vitamin B12. Kwa hivyo ni vizuri ujue kwamba wakati ile meble na ile ngozi imechomeka, zile kazi zake hazitafanyika. Kwa hivyo kuna zile dalili sasa utaanza kuzisikia. Sawa sawa, kabla tuje kwenye dalili, manake dalili ni muhimu sana. Kweli. Na hakika kuna mtu anatuangalia hapa, naona unajua kitu ambacho nimekuja kujifunza na jukwaa la afya. Mtu anakuambia mimi nikiangalia jukwaa la afya nikimaliza nasikia ni kama nina huo ugonjwa. Lakini usitie shaka wewe ambaye unatutazama. Daktari atatueleza dalili ni zipi haswa. Iwapo utakuwa unahisi dalili hizo pengine na zitakuwa zimekaa kwa muda fulani, ndio itakuwa ni wakati mwafaka pengine wa kwenda kutafuta matibabu. Lakini mbali na hayo, kila siku tunasema ni tahadhari ni vizuri kuliko kinga, sio? Haya. Nije kwako, mtaalamu wetu wa lishe, Christine. Yes. Daktari pale amezungumza kuhusu vyakula, akatutajia vyakula kadhaa. Kwa upande wako wewe kama mtaalamu wa lishe, unadhani ni vyakula gani ambavyo vinamweka mtu katika hatari ya kupata matatizo ambayo yatakwenda kuathiri pengine ni ule ukuta wa utumbo wake, ili uweze kama yale makamasi aliyosema ambayo yanasaidia ni kiungo muhimu katika tumbo kwenda kuharibika na kumweka katika hatari tu ya kupata tatizo hili la gastritis? Zile chakula ambazo zinachangia sana katika kuumwa na tumbo ama kule kuchangia kuzidisha maumivu makali ya gastritis, sana uanga ni chakula za spices. Ukipenda kutumia spices mingi, sana sana spices ambazo ziko processed, sio natural. Manake nataka useme, manake unajua mkisema spices kuna jamii ambayo inakula spices sana. Na hawa na matatizo hayo. Sasa pengine pia katika hivyo viungo tueleze ni viungo vya aina gani, manake tunajua kama ni turmeric ambayo manjano, ukiwa unanunua manjano ambayo inakaa kama tangawizi tu ile ukaikausha ukaisaga, itakuwa ina madhara kweli? Wengine wanakuambia iwapo pia una matatizo ya tumbo, tia manjano ile sijui kwenye maziwa, fanya nini, itakusaidia. Sasa tufafanulie, viungo hivi ni viungo vya aina gani, vikitumiwa kwa kiwango gani ndo vinamweka mtu katika hatari ya kupata tatizo hili? Spices sana kwa gastritis. Spices zinazidisha tu zile maumivu, lakini hazichangii kwa kufanya mtu awe na gastritis. Zinaweza changia tu kuzidisha. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye tayari ana hili tatizo. Tayari yako na hilo tatizo. Sasa itachangia tu kuongeza maumivu zile zaidi, na inategemea spices ama chakula inategemea kutoka kwa mtu mwingine hadi mwingine. Mwingine anaweza kuwa anakula hii chakula lakini haitamdhuru, mwingine akikula hiki kitamdhuru. Sasa ile ambayo tunaambia watu wafanye ukiwa na gastritis, unaangalia zile chakula ambazo wewe mwenyewe ukikula inachangia sana wewe kuumizwa. Unasikia tofauti. Maana kuna vyakula utakula, baada ya kula tu utasikia tumbo lako limekataa. Sasa lazima uweke, tunaita food diary. Kuangalia hiki nikikula na niko na gastritis, inaniumiza sana ama ninakuwa tu sawa? Lakini kuna vyakula ambavyo ninadhani vina ni watu wengi ambao vinawaathiri. Unajua kuna yule huyu amelalamikia hiki, huyu amelalamikia hiki. Pengine katika taaluma yako, unaona ni vyakula gani ambavyo watu wengi wakivitumia vinawapatia matatizo haya? Mingi sana zinakuanga na citrus fruits and some vegetables. Mwingine atakwambia nikikula sukuma nasikia nina muwasho ama tumbo la wakamoto. Mwingine atakwambia nikikula viazi vitamu nasikia tumbo linawaka moto. So wagonjwa wengi nimeona inategemea kutoka mtu mwingine hadi mwingine. Hawakui na dalili sawa, na pia chakula sio chakula zote ambacho unapata chakula inadhuru huyo iko sawa kwa huyo. So huwa inategemea kutoka mtu hadi mwingine. But generally chakula ambazo tunasema inachangia sana katika hiyo muwasho ni chakula ambazo ziko na spices sana, na pia citrus fruits. Na pia saa zingine watu unapata mtu anakula
anakula dakika kidogo amelala. Hiyo pia itachangia kwa sababu wakati umekula umelala, ile bado digestion inaendelea. So kuna hiyo bile reflux, ile content ya bile kurudi. Sasa pia hiyo itachangia kukuumiza. So wakati mwingine tunaelezea mtu akikula unakaa upright ama propped up for maybe 2 hours. Kwa muda wa masaa mawili. Ama ujipatie shughuli hapa pale. Ama ujipatie shughuli ama hata utembee. Lakini ukilala pia immediately inachangia. Na pia saa zingine kukunywa maji na chakula. Unafaa kuwa unaweka muda. Labda baada ya chakula ndo ukakunywe maji. Kuna watu mtu anakula tonge la kwanza la pili maji, tonge la kwanza la pili maji. Mwingine anasema anatumia hivyo kwa sababu sitaki kuongeza kilo. Ndio ili tumbo nisikie kwamba nimeshiba haraka. Kwa hivyo kuna madhara ya kufanya hivyo. Hizo pia. Iwe ni kitu gani kinafanyika haswa mtu anapokuwa anafanya hivyo? Wakati mwingine ukikula hivyo wa maji na umekula chakula pia unachangia ile discomfort kwa tumbo, utajaza kwa tumbo, kunaweza pia changia gas, na hizo zote zinachangia kuwa na gastritis. Katika vyakula ambavyo ulikuwa umetuambia kwamba tununue, kuna chips hapo, vibanzi, kuna mafuta ya uto hapo, pengine haya yana uhusiano gani na tatizo hili ambalo tunalizungumzia leo? Niseme kama hizi chakula ambazo zimepikwa kwa mafuta mingi ama niseme deep fried foods zinachangia, kwa sababu unaona ukikula chakula ambazo ziko na mafuta sana zinafanya hiyo tumbo kuyayusha hiyo chakula ama niseme kudigest hiyo chakula inachukua muda sana. So utapata saa zingine umejaa tumbo. Alafu tena kitu nyingine, chakula kama hizi chips pia zinaongezea hiyo tunasema inflammation, kwa sababu gastritis ni inflammation. Zinachangia kuongeza hizo inflammation, na pia zikishafika kwa tumbo zina trigger pia tumbo enzymes kutoa hizo acid mingi ambayo inachangia tena kuumizwa na hizo gastritis. Daktari ametupatia mfano wa watoto ambao wanapatikana na tatizo hili akisema kwamba pengine mama wakati anamlisha mtoto anamsaidia katika kutafuna na kumpa. Lakini tunaona kuna visa ambavyo mtoto amepatikana na tatizo hili na si mtoto wa kupatiwa chakula kutafuniwa na mama. Watoto kama wale inaweza kuwa ni kitu gani ambacho kimechangia wao kupata gastritis? Sasa ukipata kama hiyo utarudi nyuma uangalie yule mtoto wakati alikuwa amezaliwa, alikuwa na tatizo yoyote kabla ajalishwa chakula yoyote, alafu alinyonyeshwa kwa muda gani, alafu hiyo chakula wakati wa ku introduce your complementary feeding mama alifanya aje. Sasa unapata mtu asipofanya kitu tunaita appropriate complementary feeding ama ile umeintroduce chakula mapema kabla ya tumbo ya mtoto kumachua. Ukisema mapema ni muda gani? Kabla mtoto hajafikisha miezi sita. Kwa hivyo ile kumpatia uji wenyewe anasema mpatie uji mwembamba tu ili tumbo lishike, ile ni makosa? Kwa sababu tumbo ya mtoto imezoea maziwa ya mama. Maziwa ya mama ni kama iko pre-digested. And then your digestion, it's very easy na pia ni rahisi kuabsorb all the nutrients. So wakati huwa mtoto anafikisha pale miezi sita, unaelezea mama aje, wakati unaanza kuintroduce yo chakula, ndio unasema unaintroduce pole pole. Hata mtoto akifikisha miezi sita, niseme alifikisha amemaliza complete 6 months jana, leo unaanza kumlisha kidogo kidogo. Sio mtoto mwenye utampikia uji umpe kikombe kizima. 2-3 spoon 2 times in a day. Na uji huu, because tumbo pia unapatia tumbo nafasi ya kuzoea hiyo chakula kipya kinakuja.
Na tukizungumza huu uji ambao umesema pengine mtoto akifika miezi sita apewe, huwa mnashauri mtoto apewe uji wa aina gani? Maanake ukija huku nje kina mama tuna washauri wa kila aina, na kwambia mchanganyie sijui mbegu gani. Nyinyi kama wataalam, mtoto akiwa ndio anaanza sasa kupatiwa chakula, mnashauri apatiwe uji upi ili katika siku za usoni asije kupata matatizo kama haya? Sasa kwa wakati mtoto anaanza kukula, huwa tunashauri mama atafute unga wa kama ni cereals mbili, anaweza tafuta hata unga wa mahindi, unga wa wimbi, hata mchele ya bora ikuwe moja ama mbili, kama hata wimbi na mtama. Kwa sababu hiyo wakati mtoto anaanza kukula, kwanza unataka kuangalia ama kumonita huyu mtoto ana tolerate ama anakuwa na allergy ya chakula ambayo una introduce kwake. So huwa atu recommend sana mama anze kuintroduce chakula mingi kwa wakati mmoja, kwa sababu mtoto ataanza kukua mgonjwa, utashindwa ni nini kilifanyika, kwa sababu ulimpatia vitu mingi, lakini ukimpatia moja ama mbili at a time and you try to eliminate it, it will be so easy to identify where the problem is coming from. Kwa hivyo ushauri wako kwa kina mama ambao pengine ndio first time mothers, wanaokwenda mitandaoni wanaona kuna uji fulani huu ukimpatia mtoto anakuwa vizuri, nadhani yao umeyapitia, unajua pengine ungewashauri vipi? Ningewashauri wakati mtoto anafikisha miezi sita, hakikisha umetembelea hospitali, umetembelea mhudumu wa afya ama mhudumu wa lishe bora, ukashauriwe vizuri. Hapa mtandaoni kuna nutritionist wengi na wengi watu wengi wameenda shule. So ingekuwa vizuri ukifuatilia na hospitali fulani, kuseme, kwa sababu kitu kikifanyika, sisi ambao tunafanya katika hospitali za government, we are licensed. Na tunafuatilia ile guideline ambayo tumepewa na Ministry of Health. So wakati unakuja pale, when ukiadvisiwa ama unaona hii advice nilipewa hivi lakini haijafanyika, juu wakati mwingine nikiambia mama enda fanya hivi, ninaweka hizo records. Na niliongea na mama fulani nikamwambia hivi. So ni rahisi kufuatilia, ama kama hukuelewa vizuri unaweza complain. Lakini wakati unafuatilia hapo kwa social media, you will hold no one responsible. Kweli, na kila mtoto yuko kivyake kama ulivyosema, huyu anaweza kuwa hichi chakula kimemfaa, yule yake kumfaa. Kuna watu utakuta mtu ana karibu unga aina tatu, alijaribu hii kacha hivi. Yote hayo lakini ni katika mapenzi ya mama, utasema ni mapenzi ya mama kwa mtoto wake. Daktari, nirudi kwako. Na kabla tuende katika dalili, maanake hizi dalili nataka tuzipatie muda tuzizungumze vizuri ili mtazamaji aweze kupata ufahamu wa kina na asiweze kufananisha ama kumistake na dalili nyingine. Katika zile aina za gastritis ambazo ulitueleza, kuna watu ambao wanapata tatizo hili kutokana na maradhi mengine ambayo wako nayo? Ya, swali nzuri. Utapata kwamba watu ambao wana matatizo mengine kama vile arthritis, wale watu kwa nafasi kubwa ni kwamba watatumia zile dawa ambazo za kupunguza makali ambao tunaziita NSAID, zile painkillers. Wanapozitumia utapata kwamba zinaleta inflammation ama erosi, ndio tulisema inaitwa elusive gastritis. Inaenda kwenye utumbo, zile kuta za tumbo inachoma. Inapochoma pale unasikia kwamba mama atakwambia, mimi nasikia naumwa na maini. Nasikia anasema ameshajua paka ni maini. Anasema maini inanichoma. Nasikia tumbo inajaa moto. Napata mwingine anasema napata kiungulia, kwani zile dawa za painkillers zinaweza kuchoma. Na hapa ndipo watu wengi watakwambia, "Eh, mimi niliamua nisikunywe aspirin. Mimi sikunywangi ibuprofen, sikunywangi." Watakwambia majina ya zile madawa ambazo hawezi kuzitumia, kwani wanga zinamchoma kwenye utumbo. Hiyo ndio tunasema ni elusive gastritis. Na unapata kwamba magonjwa mengi kama vile, utapata kila mama ambaye anakuja kwenye hospitali zetu atakwambia, "Mimi daktari, nilianza na arthritis, nikapata pressure, sasa hivi niko na ulcers." Wengi wako na magonjwa haya matatu kwa pamoja. Kwani ile uchungu ama ile makali ya arthritis yanachangia kwamba upate high blood pressure. Na pia wakati mwingine jua zile dawa ambazo unazitumia mara kwa mara, unapata kwamba zinakuchoma tumbo. So wengi wako na ulcers, gastritis, high blood pressure. Kuna magonjwa mengine kama vile kisukari,
sukari unapata kwamba watu ambao wako na sukari ni kusema kwamba ile kongosho ama pancreas inapata kwamba haitaweza kufanya kazi yake ya sawa sawa. Na inapofanya kwamba haitoi insulin, sukari inakuwa iko juu. The same pancreas ama ile pancreas bado iko na kazi nyingine ambayo inaifanya, ambayo ni ya kutoa pancreas juice. Ile juice ambayo itoka kwenye pancreas, hiyo inasaidia absorption ama inasaidia yale zile chakula ama yale zile chakula ambazo umezitumia, madini ambayo yako pale ndani, ile juice ya pancreas inasaidia absorption ama mwili ndio uweze kuzichukua. So wakati kongosho ina shida ama ile pancreas ina matatizo, unapata kwamba uko na sukari. Na juu ile insulin ambayo inatoka kwenye sukari, ambayo ina regulate ile sukari inatoka kwenye kongosho, na pia kongosho ina kazi nyingine ya kutoa ile juice ya pancreas juice, unapata kwamba hata digestion yako iko na shida. Kwa hivyo mtu atakwambia mimi daktari niko na shida ya kisukari, na pia tumbo yangu iko na shida, kwani ile kiungo kimoja ambacho kinafanya yule mtu sukari kuwa regulated bado pia ina kazi nyingine ya kutoa pancreas juice. Shida nyingine ni shida ya maini. Wale watu ambao wako na matatizo ya maini, utapata wengi pia wana tatizo la indigestion, kwani maini ina secrete ama inatoa bile ambayo inakuwa stored in the gallbladder ama katika ile nyongo. Ile maji ya nyongo hutoka kwenye maini. Kwa hivyo kama maini yako ina shida, utapata kwamba ile maji ya nyongo haitaweza kutolewa kwa sawa sawa. Kwa hivyo ule mtu atakwambia maji ya nyongo kazi yake ni pia ni kusaidia kwa uyeyushaji wa chakula ama digestion. Kwa hivyo kama ile nyongo haipati maji ya sawasawa kutoka kwenye maini, ule mtu pia atapata shida ya indigestion. Nakwambia mimi daktari nikikula chakula fulani na harisha hata simalize dakika mbili, nimemeza chakula yangu tu sekondi mbili nakimbia kwenye choo. Hiyo inasababishwa na nini sasa? Nyongo. Wakati ile nyongo ama gallbladder ina matatizo, inaweza kuwa haiwezi kutoa ile maji ya nyongo ya sawasawa. Kwa hivyo itakuwa na shida ya malabsorption. Kwa hivyo itakuwa na shida ya digestion na malabsorption. Kwa hivyo chakula ambazo ama madini ambayo katika chakula uliyokitumia haitaweza kuchukuliwa vizuri ama mwili itaweza kuzifyonza vizuri ikazitumia. Kwa hivyo utaweza kuwa kuna choo ambayo ni majimaji kila wakati. Wengi wanakuambia kwamba mimi daktari choo yangu imekuwa ni majimaji kuanzia kitambo, ni kule chakula dakika moja ndio mimi. Kwanza haswa atakwambia kwamba niko na intolerance ya chakula ambazo zina mafuta na supu yoyote. Akikula chakula ambayo iko na supu na nyingine iko na mafuta mengi, anahalisha mara kwa mara. Kwa hivyo ile ni tatizo ambayo inaweza kutokana na yule mtu ambaye ako na tatizo la gallbladder na zile zote viungo ambazo ziko kwenye tumbo. Na ni vizuri wajue kwamba wengi watakuja kuambia daktari mimi niko na umo na tumbo. Na ni vizuri wajue kwamba kwenye tumbo kuna viungo vingi ambazo unaweza kumistake, unaweza kusema naumwa na tumbo lakini haswa tatizo liko kuna tatizo lingine. Kama vile sijui kama tungepata picha tutakuja ni picha gani pengine ulikuwa unataka ya tumbo ya ile ambayo inaonyesha mfumo wa mnyeng'enyo wa vyakula. Okay, sawa sawa. Basi tukiwa tunatafuta picha hiyo, kwa sasa tunapumzika kidogo, lakini usende mbali mtazamaji, manake tunarudi hivi punde na mengi zaidi. Na muhimu ulikuwa tunataka pia tujue dalili za mtu ambaye atakuwa ameathirika na tatizo hili. Na pia kuna kitu daktari amekizungumzia hapa, amesema kuna ulcers na gastritis. Unajua wengi huwa hawawezi kufananisha, mtu anadhani kwamba akiwa na gastritis yeye anajua kwamba ni ulcers. Kwa hivyo utakaporejea una mawili kabla ya kuendelea na mazungumzo yetu, tupatie dalili na tupatie tofauti baina ya ulcers na gastritis. Mtazamaji, tunapumzika kidogo, lakini wewe unaweza pia kushirikiana nasi iwapo una swali lolote. Tumia nambari zetu za arafa ambazo ni 22422, kisha mdo sio kwa mrefu tutafungua laini zetu za simu ili uweze kuzungumza nasi moja kwa moja. Iwapo utakuwa na swali kwa daktari, fursa adimu ndio hiyo utakuwa umeipata kuweza kuwasiliana nasi. Usene mbali, jukwaa la afya linaendelea, mda usio kwa mrefu.